akachelewa. Kwa hii manyasa njema walu abudu. Haka uja ya duge ya nurzati mafumu. Haruma mrodo mbokie si habia ya razi uzili. Namsiga. Kwa hii Fatima Shafi. Uwa na mbusha hatu waza. Mbalili ya uwe. Waza kumekari mafumu. Haka uja ya duge mrodo wa nurzati mafumu. Habia ya razi uzitani. Taizu. Mama hangu masailata hakahuja ya dunia wa mrondo wa mbokiesi haria
Yeah.
haka uja ya dunga wa mdondo wa hawa tata ya haral majana manu. Wai mana ashuru apake. Haka uja ya dunga wa mdondo wa hawa na pauni ya bie ya diero. Wai kwa kwa laila. Haka uja ya dunga wa mdondo wa hawa tata ya haral majana manu. Why is that I shall under Hakar to a city or more analyst? Why is that you are back? I don't want to know an analyst or a Majanamara. See us on the way. Why, Mamma, I can. Who don't know a whole and a pound? How can I do that? I am Majanaman. Why, Mamma, smile and Borea? How can I do one of the one a pound? A Majanamara. Why mana zahunaki? Haka uja rumondo roho wa tate ya majana marara. Why koko mzungu? Haka uja rumondo roho wa napauni ya majana marara. Why ari hela sarumaya hatuana mbewa? Zahunaki wa kwa madamze. Chino wazaze, wana pauni. Wala! Woi, wana rinyo. Hakodungo mdodo wana pauni na majana mani. Samahani, wana pauni. Wana pauni, na mtami ni na mzierati. Wana pauni. Hama saka mindao wana pauni.
Oh.
Remix, you know,
Sinonga joto mkubali. Ah, no, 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 hii hawa hatoko kasi. Bono. Number one.